Ategi ya thamaki kuuma Iria-ini Ria Naivasha County ya Naikuru ni maremetwo ni kuhitha gikeno kiao magicokerio Tutaru Twao Makiria maigana rimwe ria 50 kuuma kuri Maabitha rohonge rwa Guthaitira Mititu rwa KWS turia Twanyititwo gwa kahinda ka miaka 2 mihituku na gwa kahinda kau makoretwo makigerio ria wothe mangihota niguo gucokerio Tutaru Twao. Tumeumia kwa miaka 2 tukingoja tukimrejaribu kila mbinu yote ya kotini ya wapi lakini tulikuwa tumeshindwa. Ategea ano mashokiri ya gatho mbunge wa Naivasha Jane Kihara na munini wa mutongoria wa bururi Gathigacagua ni undu itemire ria manyitete gutigirira ni mashokirio Tutaru Twao. Tunashukuru kwamba wakati huu tumeweza kufaulu kupitia kwa mheshimiwa wetu Jane Kihara na His Excellency Vice President wetu Kachagua. Tutaru Twao twanyitirwo riria onjoria atuo Mathamiire Iria-ini Ria Naikuru na makiambiriria gutega thamaki kuo Mugaru na Watho kuona thamaki niciathirite Iria-ini Ria Naivasha na kuona matiari na wiki magithamiria Tutaru Twao Iria-ini Ria Naikuru niguo kwigwatira ubocho wao. Boti zilishikwa kwa sababu wakati samaki ziliisha hapa Naivasha watu waliweza kukimbia Nakuru wakati mvua ilinyesha na maji kaweza kuruka nje. Kwa hivyo watu walipata samaki ziko huko na watu waliweza kuhamisha boti hapa wakaenda mpaka Nakuru kuvua kujitafutia riziki. Ojoria yano meiketia reta na kure thirikari nene makihoya imarehe hathara ya matungirio ni Maabitha KWS wakahinda ka miaka 2 iria matakoretwo magitega thamaki kuna Tutaru Twao ni turahingiritwo. Tukipenda serikali itutolee msaada kwa hiyo hasara tumeenda miaka 2 kwa sababu iko kwenda kwetu ilikuwa mapenzi yani ya kutafuta hustling kujilea juu. Makiria maado grimo wajani ya magu nekaga na utegi wa thamaki ili inirere na Naivasha kuna eneto taroti wa ategi na wategi tio edia uguone kugate kugetweka utegi wa thamaki na uroga meiri inirere na Naivasha famere nyige no shiko mestare na gea korea. Around 7,000 to 8,000 people who are wana benefit. Aikaria Naivasha Marahoya thirikari ongerere mbegu cia thamaki Iria-ini Ria Naivasha niamu niho andu aingi megwatagira ubocho wao. Ile tunataka iongezwe samaki mbegu. Serikali itoe mbegu, itoe samaki bali itatoa ituongezee mbegu kwa sababu yenyewe ile ki Naivasha inasaidia karibu milioni 7 ya watu. Hadoine Hamuthingi TV ni yeje tagongedo wa jogu.